Kila mtoto ambaye anakuja hapa duniani huwa yuko tofauti na mwingine, na malezi yake pia yanatakiwa tofauti sana. Sasa katika saikolojia ya watoto wamegawanyika katika makundi manne. Ni vizuri ujue mtoto uliye naye yupo katika kundi gani, ili ujue unamlea vipi kwa kuangalia sifa alizonazo. Moja ya kosa kubwa sana ambalo watu wengi wamelifanya ni kutaka kila mtoto awe sawa na mwingine. Hii inafanya watoto wapoteze uwezo wao na wapoteze vipawa na vipaji ambavyo wanavyo. Aina kwanza kabisa ya watoto tunawaita determined child. Determined child ni wale watoto ambao kwanza wako demanding, yani wenyewe wanachotaka wanataka wakipate. Wako straight, wako makini na kile ambacho wanakitaka. Lakini sifa ya pili, wanataka vitu in their own ways. Yani akisema mimi nataka kitu hiki, yani ving'ang'anizi fulani hivi. Akisema nataka kitu fulani, anataka kifanyike kwa namna hiyo. Ni wale watu ambao mtoto unamuelekeza hivi, lakini anakukubalia, lakini baadaye atafanya kwa njia yake ambayo anataka yeye mwenyewe aifanye. Lakini kitu kingine, hao determined wanakuwa na malengo makubwa sana. Yani mtoto mdogo, lakini ukimwangalia tayari kama ubongo wake umepevuka kutaka malengo fulani makubwa katika maisha yake. Sasa tunasema ukigundua watoto wa namna hii, kwa sababu kitu kingine utakiona kwenye determined child, huaga wanapenda nafasi za uongozi. Yani hata akiwa mdogo, akiwa na wenzake, anataka kuwa kiongozi na kuongoza. Au utasikia tuambia, pangeni mstari, au fanyeni hivi, nenda kanawe, yani hivyo. Hao ni determined child. Sasa tunasema ukiona wao, give them chance. Usiwapeleke kama watoto tu, wape nafasi, wape fursa ya ku practice hivyo vitu walivyo navyo, kwa sababu hawa baadaye wanaweza wakaja pia kuwa viongozi wazuri sana kama utawalea vizuri. Aina ya pili tunawaita sensitive child. Sensitive child hao ni watoto ambao wanahisia sana. Unajua watoto ni wadogo, wote wanahisia, lakini kuna wale ambao hisia zao ziko very strong. Sifa moja hapo ni peacemaker. Hawapendi kugombana na mtu. Na hata wakiona watoto wenzao wanagombana, wao wanataka kuwapatanisha. Wako too emotion, lakini pia wanapenda kupanga. Watoto wa namna hii, sensitive child, hata ukiingia chumbani kwao, utakuta vitu wamepanga, kama ni matoi wamepanga. Kirudi shuleni vitu vyake amevipanga pia. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo walivyo. Sasa kikubwa muhimu sana, watoto wao wengi wanaonekana kama dhaifu hivi, na wazazi wengi waga wanawapush, lakini tunasema don't push them to be outgoing. Kwa sababu mara nyingi wako a bit not outgoing, wako sensitive. Kwa unakuta wazazi walazimisha wachangamke sana, wawe kama watoto wengine. Lakini sasa tunasema ukifanya hivyo utakuwa unawaharibu, kwa sababu makeup yao hawako hivyo. Lakini pia create peaceful environment. Watoto wa namna hii waga wapendi kelele, wanapenda utulivu, wanapenda mazingira mazuri. They want calmness, ndio wanaifurahia. Kwa hiyo wape hiyo nafasi ya kuwa namna hiyo, kwa sababu wakati mwingine unakuta ni mtoto ambaye hata hapendi kucheza na wenzake sana. Sio mtu ambaye anajichanganya sana. Sasa tukionaga hivyo tunafikiri kama ana matatizo. No, kwa sababu wengi unakuta wana turn up to be thinkers, to be scientists, na watoto wa namna fulani, wa namna hiyo. Ukitaka kujua wakati kuhusiana na watoto kadri inavyoendelea, tafuta kitabu changu kimoja kinaitwa The Core Genius. Core Genius ni kitabu cha Kiswahili, kinaelezea uwezo wa kipekee ambao mwanadamu anao. Na ukikipata kile, ukiunganisha nayo, unasema itakuwa ni rahisi sana kujua mtoto wako muelekezee, na utamgundua kwa haraka uwezo wake. Lakini ya tatu tunaoita fun loving child. Hawa ni wale sasa ndio tumewazuia, ndio wana tabia za utoto. Wako social, wanapenda kuinteract na wengine, wanapenda kucheza, wanapenda kushikana, kukupandia mgongoni, kukugusagusa, wanapenda kuwafurahisha wengine, wanapenda kusifiwa. Mara nyingi hao ndio tunaona kama ndio watoto perfect. Lakini sio kwamba watoto wote watakuwa hivi, hapana. Kama nilivyoeleza, zile aina mbili za kwanza wako tofauti. Sasa hawa kitu kubwa unachoweza kuwasaidia, have fun with them. Ucheze nao, ndio wanafurahia hivyo. Lakini give them freedom, waache wafanye vitu. Watapenda kuendesha gari, watapenda kufanya nini, wape space, kwa sababu wao ndicho wanachokitaka. Wape nafasi ya kuinteract na watoto wenzao, ndicho ambacho wanakienjoy. Wengi hawa unakuta wana interpersonal intelligence. Kwa hiyo wengine wengi watakuwa wazungumzaji wazuri, watakuwa waandishi wazuri, watafanya vile vitu ambavyo vina interact sana na watu wengine. Kwa hiyo vitu vinavyosana public, wengi vinakuwa vinawafaa sana. Aina ya mwisho tunawaita serious children. Ushakuta na serious children? Serious children bana, wako kama watu wazima. Yaani ukimwangalia hivi, anaonekana mtoto, lakini mambo yake kama mtu mzima. Hata akikaa, namna anavyokaa tu, unakuta amekaa kiheshima. Ukimweka hivi, hata kwenye dawati shule anakaa kama yuko bungeni. Yaani ni watu ambao kama vile wako mbele ya umri wao. Wako mbele ya umri wao. Wengi pia wako inflexible, yani ving'ang'anizi. Akitaka kitu chake, anataka kifanyike kama anavyotaka. Na wako perfectionist.
Yani hata ukimvalisha nguo, viatu, anataka vile ambavyo viko perfect. Yani yeye hataki mizaa. Yani ni mtu ambaye yuko serious. Wanataka pia heshima. Ushakutana na mtoto mdogo akili anataka heshima. Yani kuna vitoto ambavyo viko na vitoto wenzake, lakini anataka vitoto wenzake wamwamkie. Yani wako hivyo. Yani wanapenda heshima, kukaripia watu kama walimu wakuu fulani hivyo wakiwa na watoto wenzao. Wanapenda kuamrisha, fanya hiki, kaa chini, fanya hivyo, usicheze hiyo, usiwashe, usishike hiyo. Wako namna hiyo. Very serious. Hawacheki ovyo ovyo, ingawa ni watoto. Hawa kuwachekesha ni shida sana. Unaweza ukajaribu kuwachekesha, wacheki wala nini mpaka unakasirika. Hawa tunaita serious children. Sasa wengi ask for the opinion. Kwa sababu wao wanatumia sana logic. Ask for opinion. Wanataka kitu, wanataka kuanulia, waulize. Hivi hiki na hiki utapenda kipi? Usipouliza unaweza kumletea zawadi na akakataa au asipende. Engage the logic mind. Hawa ni aina watoto ambao ukiwafahamu unaweza kujua namna gani ya kuwalea vizuri na wakaja kwa watu wa maana sana hapo baadaye. Ukikosea ukamchukua determined child ukamlea kama sensitive child, utashangaa mtoto anapotea. Ndio unakuta watu wengi kwenye malezi alikosewa, ndio unakuta baadaye wameshindwa kufanya vizuri kwenye maisha yao. Sasa ningekushauri tena, tafuta kitabu changu kinaitwa Core Genius. Tumia hizo namba za simu ambazo zinaonekana hapo. Core Genius kinaeleza uwezo wa kipekee alionao mtu, hasa watoto. Utawagundua mapema kabisa, na kinaeleza ukimwona na tabia gani anaweza kusoma masomo gani na anaweza kwenda kuwa professional gani. Ukifanya hivyo utaepusha watoto na changamoto kubwa sana ya kimasomo na kimaisha kwa ujumla. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, je, katika kujifunza au katika maisha yako kwa ujumla umeshakutana na aina gani, au sasa hivi hapo ulipo kwenye mazingira yako na mtoto yote wa namna hii ambao ushakumwona? Niandikie na tutaendelea kujifunza zaidi. See you at the top.